Lord, we thank you. Oh, Kanas Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu. Katika magonjwa na dhiki na adha sitaogopa tena. Katika kutindikiwa na kukosa sitaogopa tena. Ijapo njia yangu yaonekana yenye giza na iliyosongwa sitaogopa tena. Ijapo pita katika maji mengi sitaogopa tena. Nionapo napita katika moto sitaogopa tena. Mana Yesu umenishika, mfalme wangu umenishika, wa mkono wako wa kuume umenishika,
nikifika salama sita ogopa tena. Hata ugonjwa uliokuwa hauna dawa sita ogopa tena, maana Yesu amenishika. Oh hallelujah. Oh sita ogopa tena. Yesu kinishika, ninataka kufuata njia yako daima. Oh sita taka kufuata njia yako utaima. Haleluya. Sante Bwana Yesu kwa kunipenda, sante kwa kunitunza, sante kwa kunilinda, sante kwa kuniangazia nuru ya uso wako. Asante kwa uzima na afya njema. Asante kwa kunishindia majaribu. Asante mfalme kwa wema wako mwingi. Sita ogopa tena.